Sisi tunaomba bwana governor, ile picha ambayo tuliona siku ya masishi, ile picha tuliona Katilu, sio picha mzuri katika uongozi yako. Wanasema hatu wakati mandume inapigana, nyasi inaumia. Wakati nyinyi mulianza ile vitu, ile picha nyasi tumeona, sisi tumeumia tukiwa nyasi, ambayo tulitoa nyinyi. Juu tulitoa nyinyi mkiwa watu ya ODM. Tukasema hata kama kura ya Raila imeenda, iko kura ya Nampotikan na Namoit. Ile shida itakuwa na Potika na tambia na Moiti shika saidia. Saidia. Sasa wao kitutenga sisi. Na sisi ndio tunafuata, tulikuwa tunakufuata. Wao utakuwa mtu wa nani? Yeah. Aya mambo ya pili bwana gavana. Wale watu ambao sasa wameanza kufanya uchochezi kwako. Ni wale watu hata wako kwa walikuwa wanasema wao ni mbaya. Wao ulikuwa unaua watu. Wao ulikuwa unafanya nini? Wao umefuatana na hiyo watu hata umeweka karibu. Mbona kama umekasirika na Moiti? Mbona usiite wewe ni baba yetu? Wewe ni baba bwana gavana. Sisi tulikuwa tunasema mwaka 10 wewe utakuwa. Kwa ajili watu walisema ati makaratasi na Nairobi, makaratasi yetu tukasema sio Nairobi ndio inapiga kura. Sisi ndio tunapiga kura. Yeah. Sisi tumechagua na Potika na kama ana makaratasi akona maono ya kusaidia Waturkana. Yeah. Mbona ukakubaliana wale watu hiyo ati ndio wako karibu yako? Wewe umetupa watu yako yote umeweka nyuma. Wewe unataka namna gani bwana gavana? Eh? Ile picha hiyo kumbuka wakati wanano atana pete tena alikuwa. Alikuwa kila siku anachochea na Lomenen na Nanok. Anaenda kupeleka vitina kwa Nanok, anaenda kupeleka kwa Lomenen. Watu walitengana mpaka juzi kura ilisha Nanok na Lomenen bado hawajakuwa. Na hiyo mtu tena ndiye amekuwa karibu yako ati anasema yeye ni mzuri. Chunga bwana gavana. Wewe ni mtu wa PAG wa kanisa. Wewe chunga bwana. Biblia inasema wakati ati jua isitue kama bado mnakosana na mtu. Jua fiti ya hii ulimwengu itabaki hapa. Lakini tuchukue hatua ya binguni. Tuwe na wakati mtoto atakosa wewe ni baba. Wewe ni baba baba. Wakati mtoto amekosa mbona usiite chini? Kama amekushinda utuambie sisi kama sasa hivi sisi tumekuja. Sio unatuambia sisi na Moiti amefanya hii na hii. Sisi tunamkilia na Moiti. Tusiogopa na Moiti ni mbunge wetu. Na sisi ndio tulimchagua. Bwana gavana, sisi tunaomba tukiwa wa mama wa South. Sisi tunataka tutafute njia utupangie sisi mkutano nyo tutakutana na wewe. Hata kama na Moiti ni kichwa ngumu, sisi tutamkilia hiyo kitu. Tutamkilia hiyo kitu juu nyasi imeumia. Sisi tunashukuru Mungu wakati juzi uliingia kwa kiketi, kasi iliendelea. Paka sisi tukasema wai Mungu, hata mimi Mungu umetuletea mkombozi. Umetuletea Napotika na kiwa mkombozi. Ataongoza Waturkana mbele. Wewe unataka kukumbuka kumbuka vitu picha matusi matusi mbele ya watu. Wewe unafurahia hiyo kitu nini? Wewe unataka kukata max namna gani? Na ulikuja na force. Wewe unataka kukata max namna gani? Sisi tumekataa. Tumekataa bwana gavana. Mwambie hata anapoteta aondoke kando yako. Ambia hata anapoteta aondoke kando yako. Eh, usitudharau. Sisi ndio wao unataka kutudharau na sisi ndio tulipiga kura. Sisi rika wa mama. Sisi wa mama ni wa mama. Sisi tukiamkilia kazi, sisi hatuanangi hata bunduki iko mbele. Tunamwanga kukufa kwa haki. Na ndio ndiposa leo tumekutana Katilu. Tumekuja hapa kutukiwa wa mama kwa ajili ya hiyo maneno. Panga mkutano kama wewe unataka hii mwaka tano yenye iko mbele tena tukupe. Panga mkutano ukutana na Moi. Tupange kazi iendelee. Tuliona kwamba wewe ni kiongozi. Tuliona kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Na kweli ndio maana breakthrough ikawa. Lakini tunashangaa leo. Tunashangaa leo ndugu yangu. Kwamba wewe, kila kitu ambacho sisi tutasema, watu tuliokupatia kura, watu ya ODM, unasema ni vitina. Kila kitu ambacho tunakupatia, hata kukuokoa, kuambia wewe usikanyege mali fulani, unasema ni vitina. Nataka nikushauri jioni ya leo. Ya kwamba, wajumbe wote sita na women rep sisi hatujamkataa, lakini akae kando na wewe, akae mbali na wewe, afanye kazi yake ya women rep. Wajumbe wote sita waunganishe. Ndio maana tunataka umoja katika Turkana hii. Wewe ni baba yetu, wewe ni ndugu yetu, na wewe ndiye baba ya wajumbe wote sita. Hivyo basi ukisema na Moiti umtaki, na unajua shida ya Turkana South, sisi tutaponea wapi? Sisi tutakuwa na maisha wapi ndugu yangu? Sisi tutafanya nini? Kwa hii muda mfupi sisi hatuna amani. Sisi hatuna amani. Ninakusii kwamba hata kwa miguu tutafika Lodwa ili kukuunganisha wewe na wajumbe wote ambao usikizani nao. Ninajua wewe ni mtu roho mzuri. Lakini shida ni kwamba umeleta matapeli karibu na wewe. Umeleta watu ambao wanataka kukukula karibu na wewe. Sikiza. Inasemekana bado kwa miaka hii tano utakuliwa na wewe utakuwa gavana yao tena. Utapeana tenda
kazi? Utawapatia nini? Umetumia wangrepa kwa ile kikundi kingine? Mimi ninatamani sana uunganishe watu. Lakini sikuunganisha watu usikutupa watu wako. Waliosimama na wewe. Siku ile uliambiwa wewe karatasi yako si mzuri. Sisi tuliitana Turkana South tukaenda makanisani. Lakini watu ya Yuda walikuwa wanasherekea na kufurahi. Walikuwa wanasema wewe uko na makaratasi fake. Ninakuzii kama dada yako. Mimi ninakuzii jioni ya leo. Kwamba uachane na maneno ya kugawa watu. Kubaliana na watu. Kubaliana na watu. Ili kazi ifanyike. Ili kazi iweze kufanyika. Mimi nashukuru Mungu kama mama. Ninajua store ya inchi ni mama. Ninajua ya kwamba bila mama. Hata wanaume hawezi patikana. Mwalimu hawezi patikana. Daktari hawezi patikana. Na hata gavana hawezi patikana. Hata mjumbe hawezi patikana. Iyo matamushi ile ajusi enye ilifanyika hapa Katilu. Imetuogopesha sisi wa mama hata kupita katikati ya wanaume. Hata kupita katikati ya viongozi. Hata kufanana kama mama. Hata kuitwa kama mama. Nani alilaani? Baadhi ya wamama wenzetu ambaye ni viongozi wetu. Unaenda kugonganisha na tumbo ya kitu naitwa mama ni ya kusulisha. Wakati unaona viongozi wamekosana, unaona wametukanana, wamepigana, wamefanya nini, wamekosana. Mtu ambaye anakuanga mstari wa mbele, wakiketisha chini kusulisha ni mama. Kwa sababu boma ya mama hakuna vita. Mimi nauliza wewe umenrep wetu, tunakupenda sana. Lakini umepotoka kiwango ambayo umetuaibisha kama wanawake ya Turkana South. Wakati sisi tulisunguka usiku, tukitafuta hiyo nafasi ya umenrep, ndio tukapata hiyo nafasi, tukakupatia. Sisi tulikuwa tunataka kutesti kutoka kwako. Hekomba hata sisi wa mama uongozi wako wakati uliapia kwa bunge. Sisi wa mama tulikaa chini tukajiuliza. Wacha ichu asonge ikifika mbele. Unajuaje kama sisi wa mama tutakuja kukaa chini hata tusimame kiti ya MP siku moja hapa Turkana South. Lakini kiwango ambao umetufanyia. Umetufungusia max. Halafu unaenda kukaa huko. Unakaa kwa ile jina ati unaitwa woman rep. Na sisi kama wamama wenzako ambao tulikuchagua, tunaibika kiwango ambaye ni aibu, ambaye ni matamushi yako.